Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Chat TV wa Tabu Dani na Michezo tumekusogezea habari kuhusiana na kikosi cha Yanga Sport Club ambacho kinaanza kwenye mchezo wa leo kati ya Yanga Sport Club vs Jamhuri kwenye michuano ya Mapinduzi Cup pale Zanzibar. Mchezo huu unapigwa saa 2:15 usiku ya leo kwenye uwanja wa Amani pale. Kwanza kabisa tukusogezee kikosi cha Yanga ambacho kimeelekea pale Zanzibar kwa ajili ya michuano hii, michuano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2021. Yanga wao wana wachezaji takriban 20 ambao wameelekea pale Zanzibar kwa ajili ya michuano hii. Yupo Metacha Mnata, yupo Faruku, yupo Kabwilu, yupo Adeyum, yupo Saidi Tibazokiza, yupo Saidi Makapu, yupo Mauya, yupo Kibwana Shomali, yupo Shaibu, yupo Aruna Nyozima, Carlos Kalionsi, yupo Yakuba Sonye, yupo Mkoko Tonombe, Twisila Kisinda aka TK Master, Salpom, Waziri Jeyara, Boxer, Chibada, Yunus na Rafati. Hao ndio wachezaji 20 ambao wao wameelekea pale Zanzibar kwa ajili ya michuano ya Mapinduzi Cup kwa upande wa klabu ya Yanga. Wakati kikosi ambacho kinaanza kwa siku ya leo, first 11 pale, golini atakuwepo Kabwili, namba 2 atakuwepo Kibwana Shomali, namba 3 atakuwepo Saleh Adeyum, namba 4 atakuwepo Abdalla Shaibu aka Ninja, namba 5 Saidi Juma Makapu, namba 6 atakuwepo Zawadi Mauya, namba 7 atakuwepo Tuisila Kisinda aka TK Master, namba 8 atakuwepo Haruna Nyozima, namba 9 atakuwepo Waziri Jeyala, namba 10 atakwepo Saidi Ntibazokiza na namba 11 atakwepo Salpon. Wakati kikosi cha ziada au sabu, kuna Metacha Mnata ambaye ni goalkeeper, kuna Mkoko Tonombe, kuna Shibada, kuna Arafati na Boxer. Hao ndio wachezaji ambao wao wapo kwenye kikosi cha ziada au sabu ya klabu ya Yanga siku ya leo. Saa kama ni shabiki ndakindaki wa klabu ya Yanga, unaweza kaachia comment yako hapa kuelekea mchezo huu kati ya Yanga vs Jamhuri. Achia maoni yako hapo chini kuhusiana na mchezo huu. Pia achia maoni yako kuhusiana na kikosi hichi ambacho kinaanza kwenye mchezo wa leo kati ya Yanga Sport Club vs Jamhuri. Ukiwa ni mchezo wa kwanza kabisa kwa Yanga Sport Club kwa mwaka huu kwenye michuano ya Mapinduzi Cup. Ni mimi mtangazaji wako makini kabisa Mr. Sport. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vingine vya hapa Chat TV.